Mago! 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 Kwa hiyo wewe, ukiniona mimi tu, unaanza kumtafuta mume wako. Inamaanisha mume wako amepotea. Au lengo lenu msilipe kodi yangu. Alafu, mbona wenzenu wanalipa vizuri tu? Tena wanalipa miezi sita. Nyie mnalipa mitatu na bado pia mnaleta usumbufu. Eh? Kakaangu, ungwana ni salamu. Salamu? Mara ngapi mimi nimekuja hapa nasalimia? Mshai kunilipa pesa yangu kwa kusamini salamu? Alafu, mzee wangu hajajenga nyumba kwa ajili ya kulea watoto yatima. Amejenga nyumba kwa ajili ya sisi watoto wake. Naomba nikushauri kitu. Kama mnaona mnashindwa kulipa kodi, nendeni mkatafute huko sehemu za kulala zipo nyingi. Kuna sehemu ya kupaki magari, kuna eneo la CCM, kuna eneo la makanisa. Kwa nini mnahangaika? Hivyo basi, ninachokihitaji mimi ni pesa yangu. La hasha, niingie ndani niangalie kitu ambacho chenye thamani na pesa yangu. Tumalizane. Alafu kama hivyo vyote vimeshindikana. Mbona wewe upo tu? Eh? Tuongee vizuri, tumalizane deni letu. Eh? Ah, unajua mimi niko nakupenda tokea zamani. Ah. Isitoshe, mwanaume wako saizi hayupo. Kwa hiyo naweza tukaingia ndani, tukamalizane. Eh? Nini bwana? Tuende ndani bwana tukamalizane. Ya. Mimi naona tumalizane kabisa. Mzee, yani nyumba yangu, pesa yangu, alafu unanipiga. Oya, hapa unapiga pesa yako. Oh. Kumbe napiga pesa zangu. Unajua ni kiasi gani cha pesa ambazo ninacho mimi? Kwa maana ningekupa pesa naendelea kupiga, si ndio? Mheshimu mwanamke kama unavyomheshimu mamako mzazi wewe. Unamshikashika unamjua huyu? Kwa kiasi gani cha pesa unachomsumbua sumbua huyu? Kodi yangu haitoshi. Pesa yako haitoshi vipi? Unadai shilingi ngapi? Si miezi miwili. Chumba chenye cha 15,000 nimekupa kiasi gani cha pesa hapa? Ah, ni sawa. Kuwa makini mzee. Uwe na heshima na adabu na nidhamu. Basi mume wangu natosha. Lala. Kion. Tuondoke. Sasa tunaenda wapi? Twende, twende nyumbani. Na usibebe chochote hapa. Nifuate mimi tuondoke. Acha niwasimulie hadithi ya mapenzi yangu ili msinisumbue. Mtapomona mpenzi wangu. Yani napendwa mie na uo ndo kweli wangu. Ngoja ni msifie anaumiliki wa moyo wangu. Acha niwasimulie hadithi ya mapenzi yangu ili msinisumbue. Mtapomona mpenzi wangu. Yani napendwa mie na uo ndo kweli wangu. Ngoja ni msifie anaumiliki wa moyo wangu. Ili geti limekuwaje? Mbona sikuliacha hivi? Ni nani atakuwa amepaka rangi? No. No. Unashangaa nini? Hapana. Labda za gear langu wa bodaboda.
tuingie ndani mke wangu. Hapa tunaenda kwa nani mume wangu? Mke wangu, kuanzia leo hapa ndo patakuwa nyumbani kwetu. Mambo mengine tutaongea tukiwa ndani. Atwende. Kion, karibu sana. Asante. Umepaonaje hapa? Ni pazuri kiukweli, lakini pamekuwaje kwako haraka hivi? Kiongo, mimi kama nilivyokuambia hapo awali, hapa ni sehemu ambayo yule rafiki yangu ndo amenipatia. Ameniambia kwamba kwa kwanza napo hapa itakuwa sio mbaya. Kwa hiyo nitakapofungua kampuni yangu na kuendelea huko, tutahamia sehemu nzuri zaidi ya hii. Sasa ila rafiki yako anaonekana ni mtu mzuri sana. Nitamani siku moja nionane naye. Vipi, mbona unanishangaa? Umesemaje? Nimesema yani huyu rafiki yako anaonekana ni mtu mzuri sana. Hivyo ningependa hata siku moja ningeonana naye. Rafiki yangu mimi hana baya. Yaani katika marafiki zangu ambao nimeishi nao vizuri, namshukuru Mungu. Mke wangu nimeishi naye vizuri sana. Nakuja mara moja. Kweli maisha yana fomula. Kwa nini? Uwezi amini ndugu yangu. Leo nimeamka sina hata hela. Nikawaza kuna mpangaji wangu mmoja huyo namdai. Lakini yule mpangaji ambaye nimdai ana mwanamke wake. Nampenda kinoma noma. Nikafika mpaka pale. Japokuwa mimi baba mwenye nyumba, lakini yule mwanamke wake mimi namtaka sana. Yaani unajua nampenda. Yaani nampenda kiasi cha kwamba nataka nimalize kila kitu. Katika kusalandia kwangu sasa, sinkajuana kitu. Shida yangu mimi kama ana kitu tumalizane. Nikaanza kutia mikwala. Piga mikwala. Saa ngapi atokea bwana wake? Wao bwana wake alivotokea kwanza kapendeza. Unajua kapendeza? Yaani tofauti na kila siku nilivomzoea. Wao mwanangu, cha kwanza akuuliza nikala ngumi. Sijachelewa nikala nyingine. Sikataka nianze kupanic. Oa kibunda. Pigwa na hela pale. Pigwa tena na hela. Nikaona yashaanza kuwa maajabu. Oa ninja yote. Hata kama yoeje, mimi mwanamke wake mimi namtaka. Unajua namtaka? Namtaka niwe naye muda wowote. Na vile mwanaume wake ana hela, mimi naamini yule mwanamke mimi atanilea vizuri tu. Kwa mwanangu atakagandala ndizi. Hamna. Wewe mtu nimeshamzoea katika hali ya umaskini, afeo ghafla tu amekuwa tajiri. Si madawa ya kulevya au mshikaji wangu. Asamia atakanishi mimi katika madawa ya kulevya. Pasi kwa pasi. Naishi na mwanamke wake. Ila angalia mwanangu. Sikiliza. Hivi mimi naongea na mke wangu, alafu unajipitisha pitisha pale. Lengo lako ni nini? Yaani kwamba unataka mke wangu mtishe akuogope au ni nini? Kama unataka mke wangu akujue, niambie. Namuita, namtambulisha, namwambia kwamba huko ndani kuna mlinzi wetu.
Lakini ukujipitisha pitisha kuone ashtuke, hiyo ndio kitu ambacho spendi. Au una lengo gani? Alafu tukiongea unasusa unaondoka. Mr. Chad, kama kitu ukijui, niulize mimi. Tena? Hivi unaelewa mimi ninachomaanisha? Nimekwambiaje? Mke wangu ni mgeni. Usijipitishe pitishe bila sababu za msingi. Si unaelewa? Yaani wewe ndio unatakiwa uniulize mimi. So wewe tena unielekeze mimi. Mimi ninachofahamu ni kwamba lengo lako tuongee sana ususe uondoke. Sasa ni kitu gani ambacho wewe unamaanisha hapo? Kwani wewe ulianza kutambulishwa kwangu mimi au ulianza kuniona? Kwa hiyo kama ulianza kuniona na yeye anatakiwa afahamu mimi uwepo wangu kwenye hii nyumba na sio wewe unitambulishe. Ndio maana nimekwambia kama kitu ukijui niulize mimi. Alafu najua unashangaa kwa nini geti limebadilika. Ni mimi huyo nimefanya hivyo baada ya wewe kunifurahisha kumpiga yule mwenye nyumba yako. Ndio inatakiwa iwe hivyo. Tajiri utakiwi kuwa na huruma. Una pesa za kutosha, unaweza kufanya chochote. Hivyo zitumie kiroho mbaya. Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zinatokea. Majukumu mengi, familia inantegemea. Sina kibarua, sina kazi, nayotegemea. Nazunguka kutu. Vipi mwangu? Upo sawa? Da. Iwe sawa mke wangu. Okay, sawa. Mimi nahisi joto. Hivi nikipenda nikaoge. Ingia tu hapo utakutoka chumbani na utabafu. Sawa. Mimi mwangu. Mbona uko hapa? Alafu mbona kama una wasiwasi? Hapana. Hiki chumba chenyewe kina choo na bafu. Choo na bafu? Ah, hiki sio chumba chetu hiki. Chumba chetu ni kile pale. Nitende kuangalia. Unisikilize. Afu naomba unisikilize kwa makini zaidi. Iki chumba ambacho unakikiona hapa. Iki ndo chumba chetu. Chumba chetu mimi na wewe. Hilo ndo bafu na choo. Na kile chumba ambacho umekifungua kile. Kile utakiwe kufungua. Yani utaki kufungua kabisa. Nisifungue? Kivipi yani?
Kwa sababu wakati nyumba Manyonga amenikabidhi, hakunipa maelekezo mazuri kuhusiana na kile chumba. Chumba ambacho yeye amenielekeza ninaweza kuishi na kukitumia nchi tu. Kwa sasa kama nyumba mimi nimepewa, mimi siwezi nikatumia nyumba ya mtu vile ambavyo yeye hajaniagiza. Kwa ndo maana nakwambia wewe ni mke wangu na wewe utakuwa ndo mhusika wa hii nyumba. Kwamba kile chumba tusijaribu kukifungua mpaka mwenyewe atapokuwa tayari. Na kwa sababu mwanzo mimi nilikwambia kwamba hii nyumba tumepewa kwa muda mfupi. Lakini nikishafungua kampuni zangu huko mbele mimi nitajenga nyumba zingine zaidi ya hii hapa. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde mama. Unanielewa? Sawa, nimekuelewa mume wangu. Haya. Vipi? Una hofu? Hapana, sina hofu. Una hofu? Utaki kuwa na hofu. Ingia, nenda kaoge. Mimi niko sebleni hapo. Sawa. Ai. Changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zinatokea. Majukumu mengi, familia inantegemea. Sina kibarua, sina kazi, nayotegemea. Nazunguka kutwa mzima, kutafuta riziki. Najitahidi kupambana, lakini bado sipati. Napambana kila mchana.